Zoezi linaloendelea right now hapa Microsoft Theater ni zoezi la kuingia ukumbini, and as you can see Damien Platnumz anaingia akiongozana na meneja wake Babtale. Na Damien Platnumz amevalia kimasai, na kama alivyosema mwenyewe mwanzo, anawakilisha Swahili Nation. And the Maasai are from East Africa. Na kama unavyofahamu East Africa, lingua franca ya East Africa ni Kiswahili. Yani watazungumza lugha zote, Wakenya watazungumza sijui Kiingereza, Waganda watazungumza Kiganda, Warwanda watazungumza Kifaransa na Kirwanda, but lingua franca, lugha ambayo mtu anaweza kuongea ndani ya hizi nchi za East Africa na akaeleweka bila ubishi, ni lugha ya Kiswahili. So lingua franca ya East Africa ni Kiswahili, na Wamasai asili yao ni East Africa. So Damien Platnumz alichokifanya hapo ni kupresent for real Swahili Nation. He is coming from Swahili Nation, na hapo ndiyo kwenye red carpet ya BET Awards mwaka huu 2021, na kama unavyoona ndiye anaingia rasmi kwa ajili ya kwenda kushuhudia zoezi la utolewaji wa tuzo hizo za BET Awards mwaka huu 2021, ambapo yeye pia ni miongoni mwa wanaowania tuzo hizo katika kipengele cha the best international act, akichuana na wasanii wengine kutoka mataifa almost 9 na watatu wakitokea barani Afrika. Damien Platnumz from Tanzania, Burna Boy from Nigeria, and Wizkid from Nigeria. Baina ya hao watatu, nani atalirejeshea bara letu la Afrika heshima kwa kunyakua tuzo hiyo kwenye kipengele cha the best international act na kuweza kupeperusha vema bendera ya taifa lake, kama sio taifa lake, lakini pia kupeperusha vema bendera ya bara la Afrika kwenye tuzo hizo za BET Awards mwaka huu 2021. So endelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi, na pia usiache kusubscribe, kulike na kushare, na kutana notification kwa kubonyeza alama kengele so you miss anything.